Wapenzi watazamaji wa Idundi TV, I hope mko wote mnatusikiliza kwa sasa. Leo tumeweza kutembelea mshambuliaji wa timu ya taifa Inamba Murugamba, Abdulrazak Fisto. Ameweza kuongea maneno mengi sana kusikana na kuweza kwenda kucheza barani Ulaya. Ameongea vitu vingi kuhusu maisha yake, ameongea mchezaji ambaye anaipenda sana ulimwenguni, ameongea wachezaji ambao anaipenda sana katika timu ya taifa. Ilikuwa ni furaha na shangwe na vigelegele, na sana sana nakuweza kushukuru kwamba nakushukuru sana Idundi TV kuweza kujifikiria sana na kuweza kumtafuta ili aweze kuongea mengi zaidi ambaye alikuwa na hamu ya kuongea. Wapenzi watazamaji wa Idundi TV, tumeweza kumtembelea mshambuliaji wa timu ya taifa ambaye ni Fisto Abdulrazak. Fisto Abdulrazak, tumekukuta nyumbani, unajisikiaje? Yeah, najisikia nani raha sana kwa kunifikiria na kunijali na siku ya leo kuweza kunitembelea nyumbani. Hakika sema kwamba mnaonesha ni kiasi gani mnavojali nani wachezaji wenu wa Inamba Murugamba. Na kwa sasa huko Burundi, ni ziara gani imeweza kuleta hapa Burundi? Ya mimi nani kitu kawaida, nimekuja special kwa ajili ya mambo ya nani ya visa, kwamba ikiwezekana naweza kwenda kuitafuta Kenya, kitu kama hicho. Kwa hiyo nilikuwa katika mambo yangu labda ya kwenda kufanya trial Denmark kama Mungu akijalia. Kwa hiyo ndio kilichonifanya mpaka niwe hapa saizi. Na vipi, ni leo watu wanataka wajue Fisto Abdulrazak, kwa nini hakuweza kuendelea kwenye timu ya Mamelodi Sundowns aidha kuendelea kwenye timu ya Celtic? Yeah, ni kwamba nani mwaka jana nilikuwa nani Celtic, kama nilivyokuwa kwanza nimesaini miaka miwili na Mamelodi Sundowns, alafu na kulikuwa option ya miaka mitatu, yani kwa jumla miaka yote ilikuwa ni miaka mitano, kwamba nilikuwa nimesha spend zile miaka miwili. Kwa hiyo zilizobaki mitatu ilikuwa ni option, na hiyo option ni kwamba wao wanachukua mwaka umoja umoja. Kwa hiyo mwaka wa kwanza niliweza kwenda Celtic on loan. Baada kwenda huko nikafanya vizuri tu. Kwa hiyo mwaka wa pili walitaka waninunue kabisa Celtic, ya Celtic. Lakini Mamelodi Sundowns hawakubaliana, hawakubali waweze kuninunua. Kwa hiyo kwa kuwa walikuwa wananihitaji zaidi, walizidi kuforce, lakini ndio hivyo, ni kwamba wamekataa, lakini wakaamua kuwalazimisha kwamba kama kweli mtakuwa mnamtaka mchezaji, basi kuna mchezaji ambao wenyewe pia Mamelodi walikuwa wanataka kutoka Celtic. Yani Mamelodi Sundowns ililazimisha Celtic. Yeah, iliwalazimisha kwamba kama mnamtaka kweli, ndio basi tupatieni mchezaji fulani ambaye alikuwa anaitwa Morena, halafu mutuongeze pesa pia ili muweze kumchukua, lakini kumuuza kwa moja kwa moja hatuwezi kubali, haiwezekani. Kwa hiyo ilifanywa hivyo. Baada kufanywa hivyo, ikabidi nikaenda tena Celtic. Kwa hiyo miaka miwili ilikuwa imeisha, pakawa pamebaki ile option ya miaka mitatu, na huwa wanachukua mmoja mmoja. Hiyo option manake ni kwamba timu ndo inaamua, aidha tunamchukua mchezaji au tunamwacha anaondoka aende kwenye timu nyingine. Yeah, kwa hiyo walichokifanya ni kwamba waliamua kuchukua mwaka mmoja ili pabaki miwili. So na ndo ulikuwa mwaka huu ambao nilikuwa nao pamoja kule. Ndio. So baada kuchukua nani, baada ya kuweza kuchukua mwaka mmoja ya option, ni kwamba baada kufika ni kwamba wali prefer tena kutaka kuniloan. Umeshaelewa? Kwa hiyo upande wangu binafsi mimi nani, pamoja na ushirikiano mimi na agent wangu, akaniambia hapana, huwezi kwenda loan kwa sababu walileta vile vizingishio vya kusema kwamba
ile idadi ya wachezaji wageni. Samahani kidogo hapo, unaweza kuwatafsiria watu loni maana yake nini? Yani, waelewe. Ya kuwazimwa yani, sema kwamba unaenda kwa kuwazimwa. Nani ukimaliza unarudi tena kwenye timu. Kwa hiyo manager wako Dennis amekataa wewe usiazimwe. Ya kakatani si azimwe, ilionekana kwamba wananitumia ku make money, yani kupata faidikie kufaidika kupitia mimi kwamba niki wakiniloni wanawapa pesa. Hao ni wapi, ni watu gani? Mamelodi hao. Ya kwamba ni Mamelodi. So ikabidi agent akanambia hapo ni moja either kwa ku reject ili ucheze hapo hapo Mamelodi lakini usiende loni. Usiazimu. Nisiazimu yani. Bimana wakibaki wanakuazima wanaingiza pesa wenyewe. Wao wanaingiza pesa. Ya hivyo yani. Kwa hiyo manager wangu akaniambia ni bora tu mkataba uvunjwe lakini usaini na timu nyingine ambayo unajua ini ya kwangu binafsi. Aida, ni haki yangu ya hapo hapo South Africa kuliko kuloniwa kama hivyo jinsi wanavyofanya. Kwa hiyo waleta vizingishio vya kusema kwamba nani idadi ya foreigners ya nani ya wachezaji wageni, kwa sababu unajua unatakiwa kuregister wachezaji watano tu wa kigeni. So na tulikuwa wengi mno, kuna Brazilia, sijui kuna mle Mamelodi ya kuna yeye anatoka Belgium, kuna Ivory Coast, sijui Ghana, sijui Cameroon, sijui Uganda, sijui Nigeria, ni kila sehemu nyingi sana. So unakuta foreigners tuko karibia nani wanaweza kufika hata 20 mfano. Nani watano tu ambao ndo wanahitajika. Kwa hiyo wanakuwa wanatumia hizo systems zao ku make money kupitia wachezaji kama hivyo wa kikoloni. Wanawalipa pesa hivyo yani. So ilo nani agent wangu alikuwa ameshaligundua. Kwa hiyo akasema tusikubali uende loni. Kwa hiyo tukaweka decision na kusema kwamba loni huendi. Kwa hiyo ilibidi ikabidi nini? Nikabaki pale na kusema kwamba loni siwezi kwenda. Ndiyo. Kwa sababu kuna mchezo ambao ulikuwa ukifanyika nani kuna timu inaitwa Arrows. Iliwahi kunitaka pale pale South Africa. Ya South Africa wakakataa kunipana. Kuna Platinum ilinitaka. Huu mwaka tunamaliza. Wakakataa kwa nani. Hiyo Celtic ilitaka kuninunua lakini wamekataa pia. Kwa hiyo tukaona kwamba wanataka kama kunitumia vile. Kutumia kama kifanya yani kitumikisho yani. Ya hivyo yani. Kwa hiyo ikabidi ni tumeweka kachukua decision na kusema kwamba loni huendi. Umeshaelewa. Kwa hiyo nimebaki lakini kimoja sasa nikawa nafikiria yes nimekataa kwenda kuchezea timu zingine loni. So inakuwaje sasa? Kama siende ina maana nitabaki nitakaa nikifanya mazoezi. Na dirisha likishafungwa nitakuwa sina uwezo wa kuweza kujoin timu yoyote hii. Na vipi imeonekana kwamba ungali na contract ya unabakiza miaka miwili na Mamelodi. Vipi ukienda kwenye timu ingine? Mamelodi hawatataka kutia mguu kusema huu bado angali haki yetu. Hamna, kwa sababu nani mkataba ukishavunjwa umevunjwa na kuna kweli karatasi ya kuonyesha kwamba mtu ameshavunja mkataba na timu fulani. Ndiyo. Kama jinsi tulivyofanya baada pale kilichotokea ni kwamba tulisema wacha tuvunje mkataba kwa sababu ndio kazi yangu, ndio maisha yangu. So navokaa angalau nitakuwa nikipokea na haki zingine zote nizipate, lakini natakiwa kunani kuwa kwenye movement, natakiwa kucheza, unaelewa. So nisifurahie tu kulipwa kupata pesa zote ninazozihitaji mfano, lakini huku nani sichezi, unaelewa, kwa sababu ni ndo kazi yangu. Kwa hiyo ilibidi tukavunja hivyo nani mkataba angalau ikuwa rahisi. Tumefight kuhusu hilo mpaka imewezekana, na ilivyowezekana akaniambia ndio hivyo. Kwanza kuna timu ambayo inataka uje majaribio. Timu ya wapi? Nchi gani? Denmark. Kwa hiyo nani ikabidi akaniambia wacha kwanza tafute mbali kwanza kabla ya kutafuta karibu. Akaniambia Afrika yani. Ya mbali ya Afrika. Akaniambia
Kwanza kwa pale South Africa uko safe tayari. Pale ukitaka kujiunga na nyingine timu ni wewe tu. Ni wewe tu kuongea na timu na unaweza kwenda kwa sababu tayari umeshacheza, wanakujua na vingine. So kitu kama hicho. Kwa hiyo pale umeshamaliza. Acha tukue muda kwa sasa unafanya zoezi kwenye timu ya taifa Inamba Murugamba. Na msiko zinaisha kwa semekana mkomba unafanya zoezi kwenye timu ya Vitalo na unaweza ukaisaidia kuichezea timu ya Vitalo. Hii ni kweli? Kwanza tuanzie kwanza kwenye hapo kwenye timu ya Vitalo. Ni kweli unaweza ukaisaidia timu ya Vitalo marudio ambayo ni retour? Alisema hivyo nani amedanganya. Alisema hivyo ni kwamba mimi nilikuwa nafanya mazoezi yani ku keep fitness yangu, yani niwe fit tu. Ndio kilichonifanya niweze kunani kuungana nao na kufanya nao mazoezi. Lakini mpango wa kucheza hapana ukuepo hata kidogo. Ni kwamba ni mazoezi tu ili hivyo yani keep nani fitness yangu, kwa sababu najua kuna sehemu naenda ambayo inahitaji niwe fit, yani niwe vizuri. Na vipi kwenye timu ya taifa? Tunakuona kwamba huko unafanya zoezi kwenye timu ya taifa, utaweza kuungana nayo kwenye mashindano ya Sekafa Challenge Cup yatakapokuwa hapo 25 za mwezi? Yeah, kwanza ni nani nafanya mazoezi na national team. Kwanza natafuta fitness. Pili, siwezi kuahidi 100% kusema kwamba nitakuwepo. Ikitokea kama nitakuwa bado nipo, tutasaidiana. Nitaweza kunani kucheza. Lakini kama ndo tuchukulie mfano, okay, mambo ya visa na utafuta na vingine vikitokea faster, mfano haraka, hata vituke kesho alafu unahitajika mfano, unaelewa? Itabidi ndio hivyo, nitamwambia kocha ndio hivyo, kwa hiyo usiniweke kwenye program na vingine. Lakini pia naweza kujaribu kumuuliza agent wangu a communicate na team kuuliza kwamba je, kuna mechi za national team za Sekafa, je naweza kunani kushiriki, kwa sababu nanye pia ni part ya nani ya mazoezi, yani kunifanya niwe fit yani zaidi, unaelewa? Naweza kuuliza hivyo kutokana na program zao wenyewe, ndo wanajua. Labda anaweza kusema ukienda utachelewa, inabidi uache, au labda baada ya game ya pili au ya tatu ndio tutakuja kuhitaji. Kwa hiyo kisaidizana kama game mbili tatu hakutakuwa na shida. So inategemea, lakini bado ni ngali kati kwa kati. Yani, na hope kwamba naweza yani 50-50. Yeah, naweza au siwezi. Inatokana na gisi visa yako itakuwa imetoka haraka. Yeah, lakini mazoezini mtu unajituma kama vile utakuwepo. Ndio. Kwa sababu ikitokea ukuwe niko fit na nikuwe na ile nani ya kusema kwamba na vipi miaka mitatu umeonekana kwamba wewe ni mshambuliaji hatari sana wa timu ya taifa Inamba Murugamba. Nipi siri hasa uko unatumia katika kupachika mabao? Yeah, siri ni yani ni naweza kusema ni vitu viwili tu. Ni kwamba mimi ni yule mchezaji ambaye sio kwamba najua zaidi, lakini natumia bidii. Yani najituma yani uwanjani. Sema kwamba hata kama ndo nikiwa nacheza na mtoto wa miaka miwili au mitatu, tukikutana yani nitagonga bila huruma. Sitajali ni hivi. Kwa hiyo nakumbuka mzee wewe ni noma, wakati na mimi niko mchezaji pale, mzee ulikuwa ananigonga na pepesuka. Kwa hiyo bado nguvu zipo. Bado zipo tu. Kwa hiyo sinaga huruma kihivyo yani. Alafu kitu kingine yani nikipata mfano chance ya kuscore ya kufunga yani uichezee, naonaga kama ndo chance moja imepatikana kwenye game. Ndiyo. Natakiwa niitumie vizuri. Na kila game ya inachukuliaga kama ndo game yangu ya mwisho ya maisha yangu mazima. Kwa hiyo hii game inabidi niimalize vizuri, inabidi hii nafasi niitumie vizuri. Kwa hiyo hiyo juhudi na hiyo focus kwamba nikifika mbele ya nani
inatakiwa kujua kwamba hii ndo hii chance, hakuna nyingine itakuja. Inatakiwa nimalize hii. So inani motivate na kunisaidia kwamba nikipata hiyo nani hiyo opportunity ni naitumia vizuri. Na vipi leo watu wanataka wajue Abdulrazak Fisto toka anze kucheza mpira, ni mafanikio gani anayo kwa sasa, ni vitu gani ambayo anaweza kujivunia kwamba ametoa katika soka? Yeah, ni kwamba nani vitu ambavyo unaweza kusema kwamba nilikuwa nimetoa kwenye soka ni kwa sababu mambo mengi yameingilia hapo katikati. Ni kwamba yeah, nilikuwa nimesha jenga kiriri, ilikuwa ni nyumba nzuri tu. Yeah. Nani yako bado ingali yako? Yeah, ya kwangu ndio hivyo. Na pale kinanira ngwasha nua ni ilikuwa ni bonge tu ya uwanja na vingine ni kwa sababu kuna mambo yameingilia hapa katikati. Yaani uwanja wa Kinanira bado upo. Yeah, bado. Nani upo lakini yeah, ndio hivyo ni kwamba na vipi Kongo, una nyumba yote? Aidha wazazi hujawahi kuwalizisha kuwafanyia kitu kizuri kitu chenye ambayo hawezi kufanya sawa? Unajua wazazi ni kawaida, ni kwamba kunani kujengea labda wazazi sijui nini na vingine hivyo ni vitu vya kawaida kwa sababu wazazi wanakuwa ni wazazi wako. Isipokuwa tu nani, unajua maisha ndio hivyo, ni kusaidizana. Hapo mwanzo wakati ndo nilikuwa naishi na mtu ni kwamba hata nani ambaye nilikuwa naishi naye nimemridhisha naye kwa kujengea wazazi wake sijui nini. Kwa hiyo ni nani, ni kwamba kwa ufupi tu naweza kusema kwamba mpira umenisaidia katika mengi na zaidi ni shukuru tuna ni timu ya taifa kwa sababu vyote hivyo ni kwa ajili ya timu ya taifa. Kwa hiyo mchezaji ambaye hawezi kushukuru timu ya taifa alafu anacheza nje, yani tumfananishe na mnyama tu. Na ukitazama ni timu ya taifa huwa inakuwa inarahisishia mtu kutoka kununuliwa, huwa rahisi kununuliwa. Yani ni timu ya taifa ndo unanili ndo urahisishi. Ukiangalia historia wachezaji wote wananiliwa ambao wanacheza nje ya nchi, wote walipitia national team na national team ndo iliwarahisishia wao ufanyaje kuweza kununuliwa kutengeneza maisha yao na vingine ni kwa ajili ya timu ya taifa. Na vipi ni mchezaji gani ambaye unapenda katika timu ya Inamba Murugamba na ni mchezaji gani ambaye unapenda barani Ulaya? Yeah, ambaye tukianzia Inamba Murugamba, nikiangalia yule ambaye analeta matunda kwangu sana mimi zaidi. Papi Fati huwa nakubali sana kwa sababu ni mtu ambaye mimi sio uwanjani tu, hata nje ya uwanja huwa ananiconvince. Sema kwamba nakumbuka match ya Seychelles wakati na score 2 goals. Baada kufunga ya kwanza alipata tena nyingine opportunity ya kuweza kuscore tena, lakini kwa sababu alikuwa pembeni kidogo akaona kwamba mimi nimekaa vizuri zaidi yake yeye. Kwa hiyo hakupiga, alinipa mimi chomekea, alivyonipatia mimi ikabidi nikamalizia. So nikikompare na unaelewa, unajua sometimes wachezaji wanapokuwa njiani tunajisahau. Kila mtu anakuwa na ile pressure ya kutaka afunge kitu kama hicho. So kama angekuwa ni yule mtu mwenye niseme kama tamaa ya kutaka kufunga na vingine, angepiga tu, angejali kama goalkeeper atatoa wala nini. Kitu kama hicho. Tukienda na nje ya uwanja, anakuwa ni yule mtu anapenda ku courage sana wachezaji, anambia safi hivyo. Yaani anaga bifu, anaga roho mbaya, husdahana. Yaani ni mtu yake iko nyeupe. Alafu mchezaji wa nje wa Ulaya ambaye unapenda barani Ulaya? Yeah, Lionel Messi mimi ndo nakubali. Na timu unayopenda ni ukipenda Lionel Messi inaonekana na Barca, unapenda Barca? Yeah, naipenda Barcelona pia kwa sababu yule ashaga ni convince kwa sababu kuna vitu vingine anafanya gani unaona kama miracles, yani ni vitu vyenye unaelewa. Mtu mmoja anaweza kukuta na chinga hata wachezaji wa sita na mpaka anafunga, ni kwamba ana quality nyingi.
free kicks anapiga vizuri, penalties anapiga vizuri, mpiga chenga mzuri, anafunga magoli, ni mtoa pasi mzuri pia, unaelewa? Yani iko na quality nyingi sana. So ya ndo mchezaji ambaye mimi nakubali, alafu kuna wengine Cristiano Ronaldo. Yeye namkubali. Yeye pia namkubali. Yeah, sema watu uzidiana, unajua qualities kwa tofauti. Cristiano anatumika zaidi nini? Messi labda mpira wa kuzaliwa nao sio nini? So kitu kama hicho. Acha tukushukuru Fisto Brazake kwa kisomo za kutupokea, umeweza kupokea TV yetu ya Ndondi. Ndio, nashukuru pia. Na imani tukikuhitaji tena utatupokea. Ya, nitapokea kama kawaida, yani jisikieni huru kwangu. Tunakutakia mafanikio mema. Ukwamba unataka, unatarajia kwenda. Mungu akurahisishie na uweze kufanya makuu zaidi ambayo ulikuwa unafanya hapo awali. Amen, amen. I hope ni wengi mmetufuatilia kwa sasa, na kusema bye bye.